Pigia,
kufanya uwepo wa Bwana. Hallelujah. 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 Wangapi wana amani tena na furaha siku ya leo? Pigie Bwana Yesu makofi. Tunamshukuru Mungu kwa siku nzuri ambayo ametupa, siku yenye neema na baraka. Na tunamshukuru Mungu kwa namna pekee kwa siku ya jana na juzi, kwa kila ambacho alitusemesha. Juzi alituambia habari ya mafuta ya furaha, na tukaomba hapa, na ninaamini kama uliomba kwa imani, basi ulipata hayo mafuta ya furaha kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Na jana Mungu ameendelea kutusemesha kwa habari ya taa na nini? Taa na nini? Taa na nini? Taa na nini? Taa na mafuta. Wengi tuna taa lakini hatuna nini? Mafuta. Na tukaambiwa taa ni nini? Neno la Mungu. Mafuta ni nini? Uwepo wa Roho Takatifu. Sio nguvu tu za Roho Takatifu. Uwepo wa Roho Takatifu. Kwa hiyo neno na roho kinatokea kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo awe Mkristo kamili, anahitaji hivyo vitu vyote viwili. Anahitaji neno la kutosha. Anahitaji nguvu za Roho Mtakatifu za kutosha. Neno peke yake halifanyi kazi. Na Roho Mtakatifu peke yake hafanyi kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima uweze kubalansi hayo mambo, uwe na neno la kutosha na uwe na nguvu za Roho Mtakatifu za kutosha. Usiwe na kimoja ukaacha kingine. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa nini? Wa nchi, sio? Na Roho wa Bwana alitulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Lakini hakuondoa ukiwa, hakuondoa utupu, hakuondoa giza. Tumsifu Yesu Kristo. Pana ukiwa, pana utupu, pana giza, na Roho yuko hapo. Ukiwa bado upo, utupu bado upo, giza bado lipo, na Roho Mungu ametulia. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuleta mabadiliko mpaka neno lilipotamkwa. Neno lilipotoka na iwe nuru, neno pamoja na Roho Mtakatifu wakasababisha nuru ikatokea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lilipotoka neno na iwe nuru, maana yake Roho Mtakatifu alichukua lile neno lililotoka, akalibadilisha, akalifanya kuwa halisi, likawa sio neno tena bali ni nuru. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yako bila neno hana kitendea kazi. Neno peke yake bila Roho Mtakatifu haliwezi kuzaa kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lazima ubalansi vyote viwili. Sasa kama unafuatilia hii fire, utagundua Mungu ametupa kila mwalimu sehemu yake. Kuna mwalimu mwingine atakuja, atafundisha namna ya kumngoja Bwana. Haleluya. Ungelipa kuchagua masomo, mimi ningetamani kufundisha namna ya kumngoja Bwana. Lakini wakati kiongozi amenipa mstari, nilipokaa na Roho Mtakatifu akanipa kanuni za kuishi kwenye uwepo wa Mungu. Alafu na yeye akampa namna ya kupata nguvu
Ndio maana anafundisha habari ya mafuta. Alafu mwenzetu akapewa namna ya kumngoja Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Vyote viko kwenye ule mstari wa Isaya. Isaya 40:31. Watakao ngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapaa. Kwa hiyo mwingine amepewa kupata nguvu, mwingine amepewa kuishi katika hizo nguvu, mwingine amepewa namna ya kumngoja Bwana. Hiyo ni connection ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kwa tangu siku ya kwanza nimekuwa nikikueleza kanuni za kuishi kwenye uwepo wa Mungu. Kanuni za kuishi kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Na nikakwambia mara nyingi sana ukiangalia kalenda yetu ya chini na kalenda za Dekania na kalenda za vikundi zimejaa mikutano. Zimejaa nini? Mikutano. Na hii mikutano yote ina lengo moja tu, tupate neno na nguvu, sio? Tupate neno na nini? Na nguvu. Lakini swali linakuja, kwa nini tunahitaji nguvu kila saa? Maana kuna namna hatuna mfumo wa kuishi kwa hizo nguvu. Ni rahisi sana kuja kwenye faya kama hii na tukaomba kama tulivyoomba jana, na tukajazwa kweli nguvu na mafuta yakafurika, ukaja hapa baada ya miezi mitatu kuna tena nguvu, unahitaji tena mkutano mwingine, uchote tena, urudi tena miezi mitatu huna. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu hii kuna matokeo hatutayaona kwenye maisha. Kwa hiyo lengo la somo ambalo nimekuwa nalo kwa siku ya nne leo ni kutusaidia tuishi katika nguvu tunazopata. Tudumu katika nguvu tunazopata. Na siku ya kwanza nilianza kukuonyesha maana kwa nini Mungu anatupa nguvu, tukaja kwa nini moyo wa mtu unachoka, tukaja kanuni ya kwanza iliyokuwa inasema tafuta, usitafute msaada wa Mungu, mtafute Mungu anayetoa msaada. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kanuni ya kwanza ya kuishi kwenye uwepo wa Mungu niliyokueleza siku ya kwanza, nilikwambia kanuni ya kwanza, tambua nafasi ambayo Mungu amekupa na kaa kwenye hiyo nafasi. Na nikakwambia nafasi ina nguvu ndani yake, ina authority ndani yake, ina upako ndani yake, ina mafuta ndani yake. Achana na yale mafuta unayopewa kama mwinjilisti, kama mwalimu, kama kiongozi, lakini ile nafasi yako ndani ya moyo wa Mungu. Ya first, unajua wa Kristo wote wito wa kwanza sio kwa mwalimu. Wito wa kwanza sio kwa kiongozi. Wito wa kwanza sio kwa mhubiri. Wito wa kwanza sio kuimba. Wito wa kwanza ni kufanyika mwana wa Mungu. Huo ndio wito wetu wa kwanza. Sasa hizi nyingine zinakuja, lakini wito wetu wa kwanza kabisa ni kufanyika mwana wa Mungu. Ukifeli huo, haijalishi utahubirije, haijalishi utaimbaje, haijalishi utafanyaje, lakini ukikosa huo, kuna namna hutaweza kwenda na Mungu. Ndio maana alisema kwenye Yohana 1:12, wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio kitu cha kwanza tunachopewa tunapopokea Yesu. Na ndio wito wetu wa kwanza. Na ndani hiyo nafasi kuna package ya kwako ya maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nikakwambia pointi ya pili. Pointi ya pili. Mtafute Mungu na sio nguvu za Mungu. Unataka kudumu kwenye upako? Unataka kuishi kwenye upako kama samaki kwenye maji, kama mti kwenye ardhi, ili upate kuchanua, ili upate kuzaa na kuongezeka, ili upate kupata ambacho Mungu amekusudia? Unataka utembee kwenye hizo nguvu bila kukaukia? Usitafute nguvu za Mungu, bali mtafute Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Haleluya.
Kwa sababu ukiwa na nguvu za Mungu, bila Mungu mwenye nguvu, huwa na uhakika nguvu za Mungu zinaisha. Na ndio maana unaenda shule kila saa. Unaenda kwenye mkutano kila siku kujaza. Kwa nini? Kwa sababu wewe umebeba nguvu za Mungu, sio Mungu mwenye nguvu. Lakini siku Mungu mwenye nguvu akapata nafasi ya kwanza moyoni mwako, nguvu zake zitakuwa zinajizalisha ndani yako mwenyewe. Kwa sababu umembeba mwenye hizo nguvu. Kwa hiyo hazitapungua, kwa sababu zitakuwa zinajizalisha ndani yako mwenyewe. Haleluya. Badala ya kwenda sheli, wewe unageuka kuwa sheli. Haleluya. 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 Lakini pia nakwambia point ya pili. Nenda mbele za Mungu. Na mtafute Mungu na si msaada wa Mungu. Mtafute Mungu na sio nini? Msaada wa nani? Wa Mungu. Na tulisoma ile Mathayo 11:28, wote tunaijua. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na nini? Na mizigo. Nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Na nikakwambia ule mstari tukiusoma, mara nyingi unaweza kufikiri Yesu amealika watu wapeleke mizigo. Sivyo? Lakini tuliangalia hiyo tukasema hapana. Yesu hajaalika watu wapeleke mizigo. Yesu amealika watu waende kwake. Ndio maana alisema njooni kwangu, hakusema leteni mizigo yenu kwangu. Alisema njooni kwangu, yani nyinyi mliobeba mizigo ndio mje. Mkishafika kwangu, swala la kutuliwa na kupumzishwa ni matokeo ya nyinyi kufika kwangu. Haleluya. Haleluya. Swala la mzigo kuondoka ni matokeo ya nyinyi njooni kwangu, mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Maana yake nami nitawapumzisha saa ngapi? Mkishafika kwangu. Sasa wengi hatutaki kwenda kwa Yesu, wengi tunapeleka mizigo. Na Yesu ana huruma kwako. Ukipeleka anakutua. Unarudi tena, ukibeba mwingine unapeleka, anakutua. Unarudi tena, lakini itakuwa ni safari isiyoisha. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikupe pointi ya tatu. Taenda nayo na nimeomba Mungu angalau nimalize ili kesho nikwambie kitu kingine. Pointi ya tatu. Ili uweze kutembea kwenye uwepo wa Mungu, jifunze kumuona Mungu kwenye kila majira na nyakati za maisha. Jifunze kumuona Mungu kwenye kila majira na nyakati za maisha yako. Unataka kutembea kwenye uwepo wa Mungu? Unataka kutembea kwenye ngazi kubwa ya uwepo wa Mungu? Kila majira na nyakati zinazokuja kwenye maisha yako, mtafute Mungu kwenye hizo nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kila majira yanayokuja kwenye maisha yako, majira hayo yanakuja kwa lengo moja peke yake, kumfunua Mungu ni nani kwako. Haleluya. Sasa ngoja tuende kwenye mistari michache alafu utanielewa. Pointi ya kwanza. Muda au majira na nyakati havikuumbwa kwa ajili ya mtu, ila mtu aliumbwa kwa ajili ya nyakati. Sasa ni somo gumu kidogo, ila nitaenda nalo kwa muhtasari. Pointi ya kwanza ni majira na nyakati havikuumbwa kwa ajili ya mtu, ila ni mtu aliumbwa kwa ajili ya majira na nyakati. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16, alafu nitasoma 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 16 mpaka wa 16, alafu nitaruka mtasoma 26. Mstari wa 14 nasema hivi: Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, na iwe ndio dalili ya majira, ndio dalili ya majira na siku na miaka. Tena
hiyo iwe ndio mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tishetwa. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Kwenye Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa 14 mpaka wa 16. Unaona Mungu anaumba majira na nyakati kwanza. Na anaviweka chini ya utawala. Akaumba majira na nyakati na akavipa utawala. Usiku utawaliwe na mwezi, mchana nyota, lakini mchana utawaliwe na jua. Akaumba hayo majira na hiyo mianga, akaiweka iwe ndio dalili ya majira na nyakati na siku na miezi na miaka. Haleluya. Haleluya. Kwa mstari wa 26 anaposema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, maana yake mtu alikuja duniani akakuta dunia iko kwenye utaratibu wake tayari. Alikuja duniani akakuta dunia ina majira na nyakati tayari, usiku na mchana upo tayari, majira yote ya nyakati za ulimwengu yalishawekwa tangu mstari wa 14 mpaka wa 16. Mstari wa 26, mwanadamu anakuja, maisha yake yanafungwa kwenye majira na nyakati alizozikuta duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hukuumbwa, muda haukuumbwa kwa ajili yako, ila wewe uliumbwa kwa ajili ya muda. Kwa nini? Kwa sababu muda ulitangulia kabla ya wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine hawajanielewa. Muda haukuumbwa kwa ajili yako, ndio maana huwezi kucontrol. Ila wewe uliumbwa kwa ajili ya muda, ndio maana muda unakukontrol. Tumsifu Yesu Kristo. Kama una appointment ya saa 8, ikifika saa 8 muda utakwambia umechelewa. Ikifika saa 7 muda atakwambia why muda unafika. Huwezi kuiambia saa 8 subiri kwanza nimalize, alafu ndio nitaenda. Yaani usifike mpaka nifike. Hallelujah. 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 Huwezi kuiambia saa 8 kwamba usitimie mpaka nifike kwenye ahadi yangu. Si unajua tulipanga saa 8, kwa hiyo nyamaza hapo hapo mpaka nifike. Huwa umeenda hujaenda, huwa umelala hujalala, huwa unataka kuamka hutaki kuamka, unataka kulala hutaki kulala, hata kama unataka kukesha usiku utaingia, mchana hautaendelea kwa sababu unataka kukesha. Hata kama hutaki kulala usiku utakuja, hata kama hutaki kuamka kutapambazuka. Hakupambazuki kwa sababu unataka kuamka, kuna pambazo za majira yanataka hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo mtu akuumba kwa ajili ya muda. Ndio maana tunahitaji kutembea kwenye majira na nyakati. Hiyo ni pointi yetu ya kwanza na kuwekea tu msingi. Pointi ya pili. Mungu alipomweka mtu kwenye majira na nyakati, alikuwa na kusudi huyo mtu atumie hayo majira na nyakati kumtafuta. Mungu alipomweka mtu kwenye majira na nyakati, alikuwa na makusudi huyo mtu atumie hayo majira na nyakati katika kumtafuta Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu yuko ndani ya majira na nyakati. Utanielewa tu, wewe andika tu kama unaandika. Siku zote msingi ni mdogo, lakini utanielewa. Kwa hiyo ndani ya majira na nyakati ndiko Mungu anapopatikana. Sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 mpaka 28. Matendo ya Mitume 10:26 mpaka 28 anasema,
naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka kwa mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo mtu akawekewa nyakati tayari. Kwa nini? Ili wamtafute Mungu. Hebu sema ili wamtafute Mungu. Akiisha kuwawekea majina na nyakati. Kwa nini? Ili wamtafute Mungu. Wapi? Kwenye majina na nyakati. Hallelujah. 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 Ili wamtafute nani? Mungu. Ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ili wamtafute Mungu ndani ya nini? Ndani ya majira na nyakati. Akawawekea majira na nyakati alizoziamuru katika nchi ili wazitumie kumtafuta. Asingetaka watumie majira na nyakati kumtafuta kama hapatikani ndani ya majira na nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Asingetaka watumie majira na nyakati kumtafuta kama hapatikani ndani ya hayo majira na nyakati. Na kama aliwawekea majira na nyakati ili wavitumie kumtafuta, maanake anapatikana ndani ya majira na nyakati. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu anatumia majira na nyakati vilivyoko kwenye maisha ya mwanadamu kujifunua kwa huyo mwanadamu ya kwamba yeye ni nani kwa sahihi. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Mungu anatumia majira na nyakati. Nataka ushike maneno vizuri. Tunapoenda ni pazuri. Anatumia majira na nyakati kujifunua kwa mwanadamu ili kujitambulisha yeye ni nani kwake ndani hayo majira na nyakati. Na ndio maana kila aina ya majira ndani ya maisha ya mwanadamu yamebeba sura mpya ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kila majira ndani ya maisha ya mwanadamu yamebeba utambulisho mpya kwa Mungu. Kwa nini? Yuko ndani ya majira na nyakati, anajifunua ndani ya majira na nyakati. Na kwa sababu hiyo, kila majira na nyakati zinazopita kwenye maisha ya mwanadamu zimebeba ufunuo mwingine juu ya Mungu kwa huyo mwanadamu, zimebeba sura nyingine ya Mungu kwa huyo mwanadamu, zimebeba utambulisho mwingine wa Mungu kwa huyo mwanadamu. Lakini viko ndani ya majira na nyakati. Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waebrania moja moja mpaka mbili anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Unaona anachosema? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa kupitia manabii na kwa njia mbalimbali. Maana yake kwa nyakati zao alijifunua kwa ulimwengu kwa kupitia manabii ndani ya zile nyakati. Haleluya. Haleluya. Kwa njia mbalimbali, lakini akasema na manabii. Maanake akajitambulisha kupitia manabii. Majira yalivyobadilika, akabadilisha aina ya utambulisho. Tumsifu Yesu Kristo. Unasema kivipi? Mstari wa pili. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana,
aliyeweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye anafanya ulimwengu. Kwa hiyo majina ya agano la kale, majina ya nyakati za kale, Mungu hakujifunua kwa ulimwengu kupitia mwana. Ila kwa majira yale aliyatumia kujifunua kwa ulimwengu kupitia manabii na kwa njia na nyakati mbalimbali na manabii mbalimbali kwa nyakati zao, akajifunua kwa ulimwengu kupitia nyakati hizo na manabii waliokuwepo nyakati hizo. Lakini anasema mwisho wa siku hizi amejifunua kwetu kupitia mwana ambaye katika yeye anufanya ulimwengu. Maana majina yalivyobadilika na namna ya kujifunua kukabadilika, agano jipya lilipokuja na namna ya Mungu kujifunua kukabadilika, na utambulisho ukabadilika na namna ya Mungu kuonekana kwake kukabadilika. Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani ya majira na nyakati. Majira yanapogeuka, yanapobadilika, na namna yake ya kujifunua na kuonekana kunabadilika. Hallelujah. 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 Sasa shida iliyoko ni, shida iliyoko ni kwamba majina yanaweza kubadilika kwenye maisha yako, na Mungu akataka kuyatumia kujifunua kwako ili unake upako uliopo kwenye hayo majina, ili unake upako uliopo kwenye hizo nyakati. Lakini kwa sababu umezoea aina fulani ya majina na nyakati kwenye maisha yako, Mungu anapokuja kwa staili nyingine huwezi kumjua, huwezi kumwelewa, huwezi kumwona, huwezi kuona ufunuo wake ndani ya hizo nyakati, kwa maana umemzoea kwa staili moja. Haleluya. Haleluya. Kuna namna umemzoea, huwa anakuja hivi. Akija tofauti unaweza kumkemea. Kwa nini? Amekuja kwa njia ambayo hujawahi kuzoea. Sasa ngoja nikuonyeshe aina mbili ya majina kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa ziko nyingi. Ngoja nikuonyeshe mbili alafu tutaingia ndani kidogo. Utanielewa. Kwenye maisha ya mwanadamu yako majira yanayoitwa majira ya huzuni na mateso. Yako majira yanayoitwa majira ya huzuni na mateso. Zaburi ya 86. Zaburi ya 86 mstari wa 7. Mstari kwa sababu anasema hivi: siku ya mateso yangu nalikuita, kwa maana utaniitikia. Hebu sema siku ya mateso. Hebu sema siku ya mateso. Siku ya mateso. Biblia inaposema siku haimaanishi masaa 24 au 28. Siku kibiblia ni kipindi fulani cha maisha ya mtu. Ndio maana utasikia siku za nabii fulani aliishi miaka fulani. Siku za mfalme fulani zilikuwa siku fulani. Zile siku zimetafsiriwa kama nyakati fulani ndani ya maisha ya mtu. Na anasema siku ya shida yangu, siku ya mateso nalikuita, kwa maana nilijua utasikia. Kwa hiyo kuna siku zilikuwa zinaitwa siku za mateso kwenye maisha yao. Haleluya. Haleluya. Kuna kipindi kwenye maisha ya Daudi kilikuwa kinaitwa siku za mateso, siku za taabu. Lakini ni kipindi ndani ya maisha ya Daudi. Ni siku lakini zilikuwa ni kipindi kwenye maisha ya Daudi. Na akasema nilikuita siku ya mateso, kwenye kipindi cha mateso yangu nilikuita nikiwa na chuma ya kwamba utaitika. Haleluya. Zaburi ya 77 mstari wa 2. Ngoja tunikonyeshe mstari. Zaburi ya 77 mstari wa 2.
anasema hivi, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ukanyooshwa usiku haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna siku kwenye maisha ya Daudi zilikuwa zinaitwa siku ya taabu. Sasa ni ngapi aseme? Lakini ziko siku zilipita kwenye maisha yake zikapewa jina siku za taabu. Hallelujah. Hallelujah. Ambazo alipita na akamtafuta Bwana na akakesha akioma kwa kiasi ambacho anasema ile taabu ilishiki mpaka nafsi yake ikagoma kufarijika. Ikakataa isifarijike. Kwa nini? Kipindi anachopitia. Siku anazopitia ni siku za taabu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Zaburi ya 102. Zaburi ya 102. Mstari wa pili. Zaburi ya 102. Mstari wa pili. Anasema hivi. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku nikuitapo unijibu upesi. Kwa kulikuwa siku kwenye maisha ya Daudi ziliitwa siku ya shida. Ziliitwa nini? Ziliitwa nini? Siku ya shida. Okay. Angalia Esta sura ya 9. Angalia Esta sura ya 9. Kitabu cha Esta sura ya 9 mstari wa 19. Esta 9:19 nasema hivi. Kwa sababu hii Wayahudi wa vijijini wakao katika mji usio na boma huishika siku ya 14 ya mwezi wa Adari kuwa siku ya furaha na karamu na sikukuu ya kuwapelekea kupelekeana zawadi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye maisha ya mtu kuna siku ya furaha, ya kushiba, siku ya kicheko, siku ya kupelekeana zawadi. Lakini kuna siku ya shida, kuna siku ya taabu na kuna siku ya mateso. Haya ni majira. Mwambie mwenzio haya ni majira. Mwambie haya ni majira. Haya ni majira. Haleluya. Haleluya. Anasema walishika hizo siku kwa maana kwao zilikuwa ni sikukuu za furaha, za kuburudika moyo, siku za matumaini, siku za kicheko na kupeana zawadi. Haleluya. Kwa ni majira yalikuwa kwenye maisha yao ya kwamba ikifika kipindi fulani inajulikana ni siku za furaha, ni siku za amani, ni siku za vicheko, ni siku ambazo watu wanapongezana, watu wanapeana zawadi, watu wanasifiana. Ni kipindi kiko kwenye maisha ya mwanadamu, ni majira. Haleluya. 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 Ni majira yako ndani ya maisha ya mwanadamu, ni vipindi vilivyoko ndani ya maisha yako ambavyo vinakuja kwa makusudi maalum Mungu avitumie kujifunua. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 11. Maombolezo 3:11. No, wimbo ulio bora. Somo Maombolezo. Wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora. Sura ya 3.
mstari wa 11. Tokeni enyi binti Sayuni, mtazameni mfalme Sulemani, amevaa taji iliyovikwa aliyovikwa na mamae siku ya maposo yake, siku ya furaha ya moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo. Nachotaka kukuonyesha ni kwenye majira ya maisha ya mwanadamu kuna mabadiliko ya nyakati. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mabadiliko ya nyakati. Lakini ujumbe wangu ni nini? Katika nyakati zote zinazotokea kwenye maisha yako, zikiwa za usuni, zikiwa za taabu, zikiwa za mateso, zikiwa za furaha, zote Mungu anazitumia kujifunua kwa upya kwako. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Katika nyakati zote zinazotokea kwenye maisha yako, haijalishi ni za uzuri, haijalishi ni za taabu, haijalishi ni za mateso, haijalishi ni nyakati zozote zinazotokea kwenye maisha yako, usije ukasahau maisha yako yote ya kwamba Mungu anataka atumie hayo majira, Mungu anataka atumie hizo nyakati, Mungu anataka atumie hicho kipindi, Mungu anataka atumie hizo siku, ajitambulishe kwako kwa njia nyingine, ili ufahamu kwa kiwango ambacho kabla ya hizo nyakati hujawahi kumfahamu. Hallelujah. Hallelujah. Na kama anataka atumie hicho kipindi kujitambulisha kwako, huwe na uhakika kimebeba uwepo wake. Sikama umenielewa. Sijui kama umenielewa. Kama lengo lake ni kutumia hicho kipindi, ni kutumia hayo majira, ni kutumia hizo nyakati kujifunua kwako kwa kiwango kingine, kujionyesha kwako kwa kiwango kingine, kufanyana na wewe kwa kiwango kingine, kama hilo ndio kusudi lake, kama hilo ndio sababu za hayo majira, huwe na uhakika hayo majira hayajaja peke yake, yamekuja akiwa amembeba Mungu ndani yake. Yuko ndani ya hayo majira, yuko ndani ya hizo nyakati, yuko ndani ya hizo siku, yuko ndani ya hayo majira na nyakati, na ndani yake ukimtafuta utampata kwenye hayo majira, utampata kwenye hizo nyakati, hata kama ni za huzuni, hata kama ni za mateso, hata kama ni za ukiwa, hata kama si nyakati ambazo unaweza kufurahia, ninakwambia huko ndani Mungu yupo, na si tu kwamba yupo, yupo kwa sura ambayo hujawahi kumuona kabla. Nasema hao mwalimu sasa. Hii ni ngumu. Ngoja tuende pole pole. Haleluya. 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 Isaya 43. Isaya 43. Mstari wa kwanza mpaka wa sita. Isaya 43. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa sita. Anasema hivi. Lakini Bwana aliyekuruku Yakobo, yeye aliyekumba Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa. Hebu sema usiogope. Sasa huyu ni Mungu anaongea. Maana nimekukomboa. Nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Nilikueleza sijuzi maana yake nini. Nimekuita kwa jina lako, wewe ni wa kwangu. Maana kani mahusiano binafsi kati ya wewe na Mungu. Ukiona mtu amekuita kwa jina lako katikati ya watu wengine, maana yake huo wito unakuhusu peke yako. Haleluya. Ni tofauti na mkawa grupu la watu alafu akasema mmoja wenu aje. Maana yake yote anaweza kaitika wito. Lakini ukiona mko 10 alafu akaita akasema fulani bini fulani njoo, huo wito hauhusu 9 waliobaki, unakuhusu wewe uliyetajwa jina.
Haleluya. Ninakwambia Yesu aliposema, akasema bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Nikakwambia chuzi, hawezi kuwa baba yetu mpaka awe kwanza baba yako. Haleluya. Hawezi kuwa baba yetu, anaanza kuwa baba yako, alafu ndiye anakuwa baba yetu. Kwa nini? Maana yake anakuwa baba wa huyu, anakuwa baba wa huyu, anakuwa baba wa huyu, anakuwa baba wa huyu, alafu ndo anakuwa baba yetu. Kwa hiyo ni mahusiano binafsi. Angalia anachomwambia, pamoja na kumwokoa, pamoja na kumwita kwa jina lake, pamoja na kuwa na mahusiano naye binafsi, cheki kitu anamwambia Yakobo. Anamwambia hivi mstari wa pili: upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, uendapo katika mto, hautakugharikisha. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi: upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, uendapo katika mto, hautakugharikisha. Okay. Nani ana uwezo wa kumwona Mungu katikati ya maji mengi? Lugha anayotueleza ni kwamba utapopita katika maji mengi, sitakutoa kwenye maji. Kama ni ya kukutoa, nitakutoa, lakini kuna maji mengine sikutoi, ila tunaingia wote. Tatizo sio kuingia wote, tatizo mkiwa humo ndani unamuona. Haleluya. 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 Kila majira yamekuja kumfunua Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi ni tabu, haijalishi ni dhiki, haijalishi ni shida, yamebeba uwepo wa Mungu kwa maisha yako kwa kiwango kingine. Uwepo ambao hujawahi kukutana nao, hujawahi kuona, hujawahi kuexperience huo uwepo. Lakini anasema atakuwa pamoja na wewe ndani ya maji mengi, yuko pamoja na wewe. Kwenye maji, lakini kuna mengine hakutoi, anaingia huko ndani na wewe. Mtembee na wewe, mkae huko ndani na wewe, mshikane mkono huko kwenye maji, mtembee pamoja kwenye hayo maji. Kitu gani anataka? Anataka umjue Mungu wa kwenye maji pia, sio Mungu wa chikapu peke yake. Anataka umjue Mungu wa zoruba pia, sio Mungu wa swali peke yake. Anataka umjue Mungu wa kwenye tabu pia, sio wa kwenye furaha peke yake. Ufunuo binafsi wa Mungu kwako, kwa namna ambayo ukimwona uko ndani, wewe nakwambia kwenye maji utatembea na upako. Ninakwambia utakuza Mungu kwenye hayo maji. Kitu gani kinatokea? Si kwa sababu maji hayaja kuzidi, si kwa sababu hujazama, oh, lakini kuna mtu umezama naye ambaye ana nguvu kwenye hayo maji. Kuna mtu umezama naye ambaye ana uwezo wa kutuliza zoruba, lakini ameiacha mtembee juu ya zoruba. Anaweza kaambia maji nyamaza, lakini ametaka mtembee wote kwenye maji. Anaweza katuliza hiyo zoruba, oh, lakini anakushika mkono kama Petro, anakwambia tembea, tembea juu ya zoruba, tembea kwenye maji, twende wote kwenye maji. Kitu gani anatafuta kwako? Ajifunue kwako kwa kiwango kingine. Na nakushanga kabisa, ananiambia mimi nishie. Haleluya. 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 Mishi kama mele. Ngoja tuendelee na mstari. Asema hivi: uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakunguza, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kwa ajili yako. Sasa nisikilize. Kuna moto Mungu atakutoa, kuna moto Mungu ataingia nawe. Haleluya. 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 Kuna moto ambao ukipita, Mungu
anasema ah mwanangu hapo atateketea. Anakutosa huo moto haujaja kumfunua yeye. Lakini nakwambia si kila moto umekuja shetani kaoleta. Si kila maji yanayokuja ni shetani ameleta. Kuna maji ambayo Mungu anataka mtembee pamoja na kuna moto ambao Mungu anataka mtembee pamoja kwenye huo moto na atakushika mkono kwenye huo moto. Shida inayotokea ni kwamba unapita kwenye moto. Ukija ukitoka umeshakosana na Yesu. Una mahusiano naye tena. Sababu ulimlalamikia kwenye huo moto, ulimnungunikia kwenye huo moto, ulimkasirikia kwenye huo moto, umeniachaje nimepita hapa peke yangu? Anajaribu kukuambia mbona tuko pamoja? Hali unaoisikia ndio naisikia. Hali unayopitia ndio naipitia. Ninataka nionje unachoonja na wewe uonje ninachoonja. Ili mahusiano yetu yaimarike, yakae sawa sawa. Ninataka tupite mahali ambapo pataimarisha mimi, pata kuimarisha wewe. Oh, ninataka ukilia na mimi nilie, ukicheka na mimi nicheke. Ninataka ukipata maumivu na mimi nipate, ukipata furaha na mimi nipate. Ili sike mahali kwa namna ambavyo, kwa namna yoyote. Kwenye maumivu utanijua kwamba nipo, kwenye furaha utanijua kwamba nipo, kwenye dhoruba utanijua kwamba nipo, kwenye amani utanijua kwamba nipo. Lazima nikufundishe kupita pamoja na wewe kwenye hayo mazingira. Swali langu ni moja tu. Unamuona? Hallelujah. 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 Kuna dhoruba za aina mbili kwenye Biblia. Kuna dhoruba iliyotokea kwa sababu Yesu hakuwepo kwenye boti, sio? Alafu kuna dhoruba ilitokea Yesu akiwa ndani ya boti, sio? Zote ni zoruba. Hallelujah. Hallelujah. Lakini zoruba iliyotokea Yesu akiwa ndani ya boti ili wasuka suka ikawafikisha kiwango cha mwisho, akili zao zikagoma, wakaenda kumwamsha. Wanaenda kumwamsha si kwa sababu wanajua anaweza akakemea upepo, walijua anatega kazi. Walikuwa wanatoa maji kwenye boti wanamwaga nje, wanatoa wanamwaga nje, wamechoka. Anamwambia tukamwamsheni huyu jamaa, tusaidiane hapa, hatuna nguvu tena, tuongeze nguvu kazi. Wanaenda cheki walichomwambia, huoni shida, sisi tunaangamia? Hiyo ni lugha ya kumwamsha mtu unayemjua mbaya na uwezo ndio atatoroka. Haitusumbui kwamba tunaangamia. Hilo anasema Yesu akanyanyuka. Akaenda. Akakinyoka. Kukawa shwari. Cheki kulivyokuwa shwari. Wakaulizana, nani huyu basi? Hata upepo na bahari vinamtii. Unajua maana yake nini? Maana walikuwa wanamjua Yesu habari. Wakishiwa mikate anaweza kageuza. Walikuwa wanamjua Yesu habari wakiwa na pepo anatoa. Walikuwa wanamjua Yesu ambaye kiwete atatembea. Walikuwa wanamjua Yesu ambaye ameponya kipofu. Lakini aliyetuliza dhoruba hawakuwahi kumjua mpaka alipoingia nao kwenye dhoruba. Ndio maana alipotuliza waliulizana, wakamaka, wakaulizana, ni nani huyu basi? Hata upepo na bahari vinamtii. Maana yake kwenye hicho kipengele walikuwa hawajamjua bado. Kwenye hicho kipengele walikuwa hawamjui bado. Wao lazima asababishe dhoruba itokee. Lazima apite nao kwenye dhoruba. Ili katikati ya dhoruba akituliza dhoruba, wajue wanaye Mungu anaweza kutuliza dhoruba. Wajue wanaye Mungu anaweza kutembea nao katikati ya dhoruba. Wamemfahamu kwa kiwango kingine. Kwa namna ambavyo siku nyingine wakionaye kwenye boti, dhoruba ikitokea hawataanza kuchota maji tena. Watamfuata moja kwa moja. Sababu wanaamini sasa dhoruba ana uwezo juu ya bahari. Wana imani sasa anaweza kutuliza dhoruba. Sababu wamemjua sasa ana nguvu juu ya dhoruba. Hawatachota maji kwenye chombo tena. Wataenda moja kwa moja. Tuko kwenye dhoruba, tunaomba msaada. Lakini cheki alijifunua saa ngapi? Alijifunua katikati ya dhoruba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, kuna tofauti ya Mungu uliyemsoma na Mungu uliyemwona.
unaweza ukasoma Biblia mara tano, mara kumi kwa mwaka na ukakariri kichwani, bado usio na Mungu. Kama Biblia haijawa maisha, Mungu hayupo. Haimi maisha kwa kukariri ahadi. Kuna pia wale moja nikwambie, kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia mimi sitaondoka duniani mpaka ahadi yangu itimie. Nikamuuliza hivi, akasema Mungu alisema tutapata 100 na uzima wa milele. Nikamwambia usisahau, alisema na uzia pia. Mtapewa mara 100 pamoja na uzia na uzima wa milele. Sasa hiyo uzia hataki, yeye anataka 100 ya kwake. Haleluya. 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 Kwa yako majira ambayo unaweza ukapita usipojua kwamba Mungu yuko kwenye hayo majira, mimi nakwambia upako ulionao unaisha njia. So ukishaanza kulalamika, ukishaanza kunungunika, ukishaanza kuumia moyoni, hakuna namna utaendelea kubeba upako ulionao, utaisha tu kwa sababu tayari moyo wako umeanza kupata shida. Upako unakaa moyoni, unakaa ndani ya nafsi ya mtu. Ndio maana yule mama alivyomgusa Yesu pindo, Yesu alisema nimesikia nguvu zimenitoka nafsini mwangu. Maana zinakaa ndani ya nafsi ya Yesu, zinakaa ndani ya nafsi yako. Na nafsi yako ikipita mahali pagumu, usipojifunza kumwona Mungu kwenye hayo mazingira, nafsi yako itapata shida. Na ikipata shida, cha kwanza kinachoondoka ni nguvu za Mungu zilizoko ndani ya nafsi yako. Sababu Yesu kakaa pamoja na hasira na uchungu na malalamiko na manung'uniko, nguvu za Mungu zinaondoka. Ghafla unajikuta umerudi kwenye hali ile ile uliyokuwa nayo. Lakini inawezekana kabisa mahali unapopita Mungu yuko hapo hapo, yuko kwenye mazingira hayo hayo, yuko kwenye moto huo huo. Yaani kitu gani kinakupa shida? Sio Mungu kuwepo, ila ni wewe kujua kwamba yupo na kumuona. Hallelujah. Hallelujah. Mathayo 25. Mathayo 25. Ni mistari unaijua? Ngoja tuisome. Mathayo 25. 34 mpaka 40. 25. 34 mpaka 40. Anasema hivi. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, mrithi uzima mlioekewa tayari tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Sasa huyu ni Yesu anaongea. Alafu angalia swali wanalouliza mstari wa 39. Wasilasina nani? Anasema hivi, nipo wenye haki walipochini wakisema, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Wanamuuliza mbele ya ukuu. Mstari wa 40. Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Okay. Wako mbele ya kiti cha hukumu. Wamegawanywa. Kuna kundi liko upande wa kushoto, linaenda motoni. Kuna kundi liko upande wa kulia, linaenda mbinguni. Alafu Yesu anawapa sababu za kwenda mbinguni. Anasema kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa maji, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kuniona, nilikuwa gerezani mkaja kunitazama. Na wale ndugu wanashangaa, wanamuuliza Yesu, tulionana wapi? Lini ulilazwa tukaja hospitali?
Lini ulienda gerezani tukaja kukutazama? Lini? Yesu akawaambia, mlivyowatendea mmoja wa wadogo hao, mlikuwa mnanitendea. Haleluya. Haleluya. Sijui kama umeona ninachotakuwa. Kwa hiyo, kwa hiyo, kama walipokuwa wa wanawatendea mmoja wa wadogo hao, walimtendea Yesu, maana yake Yesu alikuwepo. Haleluya. Maana yake anataka kuambia, alipolazwa hospitali, mkaja kuniona. Alipolazwa hospitali, mkampelekea chakula. Alipolazwa hospitali, mkamletea msaada. Wakati mnamletea, mimi nilikuwa naye pale kitandani, nilikuwa naye pale wodini, nilikuwa naye pale alipokuwa. Na mlipokuja kumtazama, mlikuja kunitazama na mimi. Mlivyomletea chakula, mliletea na mimi. Mlivyomletea msaada, mliletea na mimi. Kwa sababu wakati yuko wodini kitandani, hakuwa peke yake, nilikuwa pale. Wakati mmekuja gerezani kuja kumwona, mlikuja kuniona mimi. Wakati akiwa mle ndani, hata kama alisingiziwa, hata kama ni namna gani ilitokea, amefungwa, mlipokuja kumwona, oh, kule gerezani hakuwa peke yake, nilikuwa naye kule gerezani. Na mlipokuja kumwona, mliniona mimi, kwa maana nilikuwepo. Sasa unisikilize, mtu wa Mungu, inawezekana kabisa anayeambiwa hayo maneno ni mtu ambaye kuona gerezani, anaambiwa nenda mkono wa kulia, kwa maana ulikuja kuniona gerezani. Lakini wewe uliyekuja kuona gerezani uko mkono wa kushoto, kwa sababu ulipopita gerezani ulikosana na Yesu. Unajaribu kumwambia Yesu, subiri kwanza, unataka kuniambia siku ile alipokuja gerezani kuja kuniona kwa ile kesi, kwa unataka kuniambia ulikuwa kule ndani? Asema niwe nilikuwepo. Saa hiyo umesha kuombana naye kwamba umeachaje nimuonea kiasi hiki? Wewe ni Mungu gani usiyependa haki? Umeachaje haya yakanipata? Kwa nini umenyamaza kiasi hiki? Mmekasirishana mpaka kiasi kwamba huko upande wa kushoto, alafu alikuja kukutazama hospitali yuko kulia. Haleluya. Kitu gani najaribu kukwambia? Kuna mazingira ambayo unaweza usifikiri kwamba Mungu yuko na wewe kwenye hayo mazingira. Kuna majira ambayo unaweza ukafikiri kwamba Mungu amekuacha, Mungu hayuko pamoja na wewe. Kuna majira ambayo unaweza ukafikiri kwamba nguvu zake zimekuacha. Lakini niko hapa kukwambia, yako majira ambayo Mungu atajifunua kwako. Inawezekana usiyapende, lakini ndio amekuja kwa staili hiyo. Inawezekana usiyafurahie, lakini ndio amekuja kwa staili hiyo. Inawezekana yasikupendeze, lakini yamekuja kwa staili hiyo. Unisikilize, upendo sio swala la I love you. Upendo ni pamoja na mateso, upendo ni pamoja na ziki, upendo ni pamoja na tabu, upendo ni pamoja na maumivu. Ndio maana leo ukimuuliza Yesu, nionyeshe ulinipendaje kanisa, hana njia kukuonyesha, atakuonyesha makovu alionayo, ya kwamba kwa jinsi hii nilipenda ulimwengu, kwa jinsi hii nilipenda kanisa. Lakini uthibitisho alionao wa kulipenda kanisa, oh, ni makovu ya mateso aliyopita kwa ajili ya kanisa, ni makovu ya misumari aliyopita kwa ajili ya kanisa, ni mijeledi aliyopigwa kwa ajili ya kanisa. Ile ndio uthibitisho ya kwamba alinipenda kanisa, tena kalipenda upeo. Kuna saa Yesu atakuuliza, oh, mimi nilikupenda, nilikupenda upeo. Angalia makovu nilionao kwa ajili yako, angalia nilipopigwa kwa ajili yako, angalia mateso niliyopata kwa ajili yako. Oh, huu ndio upendo wangu kwako. Nionyeshe ulinipendaje, nionyeshe wewe kitu gani unacho kinachoweza kunithibitishia kwamba ulinipenda. Kwa maana mlipopita kwenye moto ulitoroka ukamwacha peke yake, mlipopita kwenye maji ulikimbia ukamwacha peke yake. Huna hata kovu la kumwambia Yesu, oh, walinitenda kwa ajili yako, walinichukia kwa
ajili yako, walinizulumu kwa ajili yako. Una kielelezo cha kumwambia kwa jinsi hii na mimi nilikupenda. Kuna lugha wanandoa wanasemaga tumetoka mbali. Usije ufikiri ni mbali kwamba walikuwa mkoani. Kuna mahali wamepita ambako haijalishi watakoseana kiasi gani, watagombana kiasi gani, haijalishi watapita kwenye shida kiasi gani, watakwamzana kiasi gani, ona kwambia kuna siku wakikaa, kila mtu akiwaendi mkwanda akaangalia walikotoka, akiwaenda akaona tangu walipokutana, akahesabu miaka 10 walikopita, miaka 5 walikotoka, miaka 20 walikopita, akahesabu mahali walipopita na gharama ya kustahimili kwake, anasema okay, bora yaishe, bora hili jambo liishe. Kitu gani kinamsaidia? Kwa sababu upendo umeimarishwa na mapito, upendo umeimarishwa na mateso, upendo umeimarishwa na mahali walipopita, kwa namna ambapo pameweka alama kwenye maisha yao, pameacha alama ndani ya mioyo yao, kwa namna ambavyo chochote kitakapotokea ila alama itasimama kusema kwa hapa tulipopita hakuna namna tunaweza kuachana, tutengeneze tu tusonge mbele, hakuna namna tunaweza tukaachana, tusonge tu mbele. Kwa nini? Tulikopita ni pagumu kuliko hapa, tunakoenda ni paraisi kuliko tulikotoka. Kitu gani kinawasaidia? Wameimarishwa katika changamoto. Sikia, upako ni wabomba, upako mwingine unatengenezwa. Huwezi kuiombea zahabu ikawa zahabu mpaka uipitishe kwenye moto. Kwa usijaribu kuiombea zahabu iwe zahabu ing'ae. Prosesi yake sio kuombewa, ni kupitishwa kwenye moto. Sasa kuambia maombi hayana nguvu, ila si kila mahali. Pengine panahitaji moto, sio moto. Haleluya. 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 Na ukitoka hapo ni mwingine. Hebu angalia Zekaria fulipo mstari wa mwisho tumalize. Angalia Zekaria. Angalia kitabu cha nabii Zekaria. Sura ya 13 mstari wa 9. Sura ya 13 mstari wa 9. Anasema, nami nitaleta lile fungu la tatu. Ni wangapi hapa ni fungu la tatu? Anasema nitaleta fungu la ngapi? La tatu. Na kuwapitisha kati ya moto. Nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo. Nami nitawajaribu kama zahabu ijaribiwavyo. Wataniita jina langu. Nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio wangu. Nao watasema Bwana ndiye Mungu wetu. Unisikilize mtu wa Mungu uliyeko hapa. Watu kukuita mtumishi wa Mungu sio shida. Ila Mungu kukuita mtumishi wake kuna shida. Anasema nitachukua fungu la tatu. Nitalipitisha kwenye moto. Nitalisafisha kama zahabu isafishwavyo. Nitalisafisha kama fedha isafishwavyo. Nikishawasafisha ndipo wataliitia jina langu nami nitawasikia. Baada kusafisha, nao watasema, mimi nitasema watu hawa ndio watu wangu. Maanake Mungu amekuhakikisha, anaweza akakutambulisha mbele za watu. Jamani, mwaminini tu, mimi sina shida naye. Mwaminini tu kwa kweli, ninampa kibali ndani ya mioyo yenu. Mwaminini tu kwa kweli, mimi sina shida naye. Nimempima angalau ana sifa za hiyo nafasi aliyonayo, kwa mnaweza mkamwamini. Kwa hiyo anasema nitamwita mtu wangu, nitawaita watu wangu. Maanake Mungu anakutambulisha katikati ya watu ya kwamba yeye ni Mungu wako, yeye wewe ni wa kwake. Utambulisho kama huo usije ukafikiri ni kitu kidogo, kwa sababu katika mazingira ya kawaida hakutambulishi mpaka amekujaribu. Lakini pia atasema, watu hawa watasema,
Bwana ndiye Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hallelujah. Kuna hatua Mungu akupeleke mpaka akuhakikishe. Kuna upako Mungu akupi mpaka akuhakikishe. Na sehemu ya kukuhakikisha kwenye moto. Unataka kubaki jiwe, kancha tanuru. Unataka kuwa zahabu, pita kwenye moto. Hallelujah. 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 Ila kwambia, mimi sikatai kuna muujiza, sikatai kuna favor, lakini niko hapa kukwambia kuna principle, kuna kanuni pia. Pamoja na favor, pamoja na muujiza, haiondoi kanuni. Zahabu kama lazima ipite kwenye moto, lazima ipite kwenye moto. La sivyo sio zahabu, ila ni jiwe linalofanana na zahabu. Unataka iwe zahabu, lazima ipite kwenye moto ihakikishiwe. Lazima ipite kwenye moto isafishwe. Na itakapopita kwenye hiyo moto, ni kwamba haitapita peke yako. Oh, uko na anaye kushirikisha. Uko na anaye kuhakikisha. Uko na anaye kutengeneza uko naye. Usije ukapita ukafikiri uko peke yako kwenye huo moto. Kuna upako ambao ukiuona ndani ya huo moto, ninakwambia moto kwako hautakuwa shida. Ndio maana lazima ujifunze kumwona Mungu kwenye kila mazingira ya maisha yako. Ndio maana Daudi akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja na mwana wapi? Sio chumbani, sio sekuleni, sio kanisani, sio kwenye huduma. Alimwona katikati ya bonde la uvuli wa mauti, katikati ya hofu ya kifo, akamwona Mungu mle ndani. Katikati ya hofu ya kifo, akamwona uwepo wa Mungu mle ndani, na akasema sitaogopa tena, sitapata shida tena, si kwa sababu mazingira yamebadilika, ila nimechua niliyeko naye kwenye mazingira, si kwa sababu hali imebadilika. Oh, kuna niliye naye kwenye hiyo hali, si kwa sababu moto umezimika. Oh, wanaendelea kuchochea, lakini huko ndani kuna mtu niko naye. Si kwa sababu maji yamepungua. Oh, yanaendelea kufurika, lakini huko ndani siko peke yangu. Yuko aliyenishika mkono, yuko ambaye anatembea na mimi, yuko ambaye ananitengeneza huko ndani. Oh, subiri nitoke ngambo, ndio utajua kitu gani kwa kinafanyika. Sana ingia kwenye maji, hautajua, utajua sana toka. Sana ingia kwenye tanuru, hautajua, utajua sana toka. Sababu wakati unasubiria itateketea, oh, utaona zahabu imetoka. Wakati unasubiria atatoka, utaona aliyetoka, sio aliyeingia. Utaona aliyetoka, sio yule tuliyemjua. Aliyetoka, sio yule tuliyemfahamu. Kwa nini ameingia kama jiwe, ametoka kama zahabu? Wakati mnasema atateketea, hawezi toka tena, atateketea, hawezi vuka hapo. Oh, akitoka sio yule. Mstari wa mwisho. Danieli sura ya 3. Andika na tutasoma. Mstari wa 16 mpaka 30. Nataka tutoe sadaka tu. 3:16 hadi 30. Ni habari ya Meshaki, Shadraki na Abednego. Wamegoma kusujudia sanamu ya mfalme. Alafu mfalme akachochea tanuru mara 7. Ya kawaida yake. Akaamuru watu kule. Wale jamaa waliongea kitu cha ajabu sana. Cha ajabu kweli. Wakasema hivi: "Ee mfalme Nebukadnezar, hatuko tayari kuabudu sanamu yako. Mungu tunayemtegemea anaweza kutuokoa na mkono wako. Lakini hata asipotuokoa, hatutaabudu sanamu." Unajua maana yake nini? Yani hata kama hata kuja kwenye hilo tanuru, hatuko tayari kuanguka mbele ya sanamu. Hawa ndio watu waliomjua Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Walikuwa na ujasiri ndani yao. Walimjua Mungu wao. Anaweza kutuokoa na mkono wako. Lakini hata asipotuokoa, oh, kufa tutakufa tu. Lazaro alifufuka, hatunaye.
ukasujudia sanamu kuogopa kufa leo na ukafa kesho. Bora nini? Hallelujah. Hallelujah. Unaweza kuacha kusujudia sanamu kwa sababu mfalme amesema atakuwa na ukaamua kusujudia sanamu, na mfalme aliyemfanya wa mfalme akakuchukua kesho. Lazaro alifufuka, sio? Yuko wapi? Kafa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa wakasema, akituokoa sawa, tukifa sawa, lakini tunaye. Hatumwachi. Biblia inasema, mfalme akawaambia wawafunge, majemadari wa Yesu akaja wakawafunga, wakawabeba wakawapeleka kwenye tanuru. Biblia inasema waliowapeleka kwenye tanuru, ule mwako wa tanuru ukawaua wote. Sio kwamba waliingia, waliwapeleka wakafa. Lakini Biblia inasema walipofika mle ndani, wakaonekana wamefunguliwa kamba zao, wanatembea kwenye moto, wanamsifu Mungu kwenye moto, wako kwenye moto, hawana madhara yoyote. Na mfalme akachungulia, akaona wako mle ndani, wanaimba, wanacheza katikati ya ule moto, waliowapeleka ule mvuko umewaua, wako katika tende tanuru, wanamcheza kule ndani. Lakini kitu cha ajabu ambacho mfalme aliona, hakuona tena watatu, aliona wanne. Akaita wale waamini akawaambia, hatukuwatupa watu watatu kwenye tanuru, wamesema tulitupa watatu. Akasema, mbona naona huko mtu wa nne? Na mfano wake ni kama mwana wa miungu. Na alivyomwona vile akasema, anang'aa kama mwana wa miungu. Huyo wa nne sio wa kawaida, sio kama Meshaki, sio kama Abednego, anang'aa kama mwana wa miungu. Na akaenda kwenye mlango wa tanuru, akasema, tokeni nje. Walipotoka, walitoka watatu. Waliingia watatu, wanne walikuta kwenye moto. Walitoka watatu, wanne wakamwacha kwenye moto. Hakuwa na mpango wa kukaa nao nje ya moto kwa kipindi kile. Ilikuwa ni kipindi ambacho lazima wakae kwenye tanuru, wakae kwenye moto. Ndio maana hakuwafuata nje wakati wanaingizwa, wala hakuwafuata nje wakati wanatoka. Aliwasubiria kwenye moto, akamalizana nao kwenye moto, wakamwacha kwenye moto. Kitu ninachotaka kukwambia, kuna mazingira ambayo Mungu hata kutoa atakuwa na wewe, hata kuona kwenye mazingira, atatembea na wewe kwenye hayo mazingira. Wengine wanaweza usimwone, lakini unaweza ukamwona katikati ya moto. Unasema inakuache, wanakutupa kwenye moto, wanagundua hauko peke yako huko ndani, wanaona huko mtu wa nne. Inawezekana kabisa hawa jamaa hawakutegemea walichokikuta mle ndani. Yesu akamkuta mle ndani, wakatembea mle ndani, wakafanya fellowship katikati ya tanuru, wakafanya fellowship katikati ya moto, wakafanya fellowship kwenye tanuru la moto linalowaka. Mfalme akawaita, akawaambia tokeni nje, na akakaa chini, akaandika barua, akasema kuanzia leo na ufalme wangu wote asiabudiwe mungu mwingine ila Mungu wa Meshaki na Abednego. Akawapandisha cheo, akawapa nafasi, akawaweka kuwa wakuu. Ninakwambia, unataka upako, pita kwenye hiyo tanuru. Unataka nafasi nyingine, kubali huo moto. Unataka utoke kama dhahabu, kubali huo moto. Unataka utukufu wa Mungu uonekane, hata hapo Mungu alipokuweka. Usije ukakimbia kwenye hicho kikaango. Kaa hapo mpaka uive, kaa hapo mpaka upate sifa, kaa hapo mpaka Mungu akuamini tena, kaa hapo mpaka akutengeneze. Ninakwambia siku ukitoka, ninakwambia waliokuwa wanakupinga watakaa chini, wataandika barua kwenye familia yako, watakaa chini wataandika barua kwenye ofisi yako, watakaa chini wataandika barua, watasema kuanzia leo tusione mtu anamsumbua huyo mtu. Mungu wake apate heshima. Tumemwona kwenye hiyo ofisi, tumemwona kwenye biashara, tumemwona kwenye familia, tumemwona kwenye kituo, tumemwona kwenye kazi. Tulikuwa tujamjua, lakini kama amempitisha alipopita, ni mkubwa kuliko wa kwetu. Tulimtegemea hapa.
mchana na usiku silali. Mchana na usiku. Sikio nikaamka saa 8 usiku. Watu wamelala nikaamka nikaenda sebuleni. Nikamuuliza Mungu, ndio nini? Sikuelewa. Sioni, nataka uniambie. Kulikoni? Haleluya. Nimepangwa mahali ambako huwezi kuelewa. Nimekaa pale huwezi, unatamani kulia huwezi, unatamani kupiga kelele huwezi, unatafuta machozi yatoke angalau upate mafuko ndani, hayatoki. Umekaa hapo kama jiwe. Nimekaa pale zaidi ya saa na nusu. Nimekaa sauti. Nimemwona tumishi wangu Daudi. Nimempaka mafuta. Na mkono wangu uko juu yake. Ghafla mimi neno lilipokuja, ni neno la kichwa. Ila lilikuja kwa ufunuo mwingine. Ghafla Roho Mtakatifu akaniambia, unapopita kuna nafasi Mungu anatafuta ndani yako. Ili akupake mafuta kwa kiwango kingine. Anaposema nimemwona Daudi mtumishi wangu, haimaanishi kwamba alikuwa hamuoni siku zote, ila kulikuwa na nafasi alikuwa anatafuta ndani ya Daudi ili akiona ampake tena mafuta. Ndio maana alipakwa mafuta mara tatu. Alipakwa mafuta mara ya kwanza nyumbani kwake, akapakwa kuwa mfalme wa Yuda, akaja akapakwa kuwa mfalme wa Israeli. Alikuwa anapakwa kwa awamu kulingana na nafasi ya Mungu iliyokuwa inaongezeka ndani yake na kutengenezeka ndani yake. Niliposhuka lile neno nikajua, oh, Bwana yuko na nini hapa. Hata kama ninapita mahali pagumu, kuna nafasi anatafuta, kuna kitu anatafuta huko ndani, na nipake mafuta mengine, na nikipita hapa salama ninajua kitakachotokea. Ndani yangu yalitoka machozi ya furaha, si kwa sababu hali imebadilika, ila kwa sababu kuna namna nimemwona Mungu kwa kiwango kingine. Mahali ambapo sikutegemea atatokea, nimemwona ametokea. Mahali ambapo sikutegemea anaweza akanifuata, nimemwona amenifuata. Kitu gani kinatokea? Ni kwa sababu kuna kitu anatafuta kwangu. Ina sadaka yako. Inataka kutenda mbele sana. Ombi letu la leo, macho yako ya ndani yafunguke, umuone Mungu kwenye mazingira uliyo. Yuko kwenye hayo mazingira kujifunua kwako kwa kiwango kingine. Lakini unamuona, unaona kwenye hayo mazingira unakutana naye. Tutaomba ndio sadaka mtatoa katikati ya maombi, lakini yaandae tu shoko. Zaidi za
ya sadaka. Lakini pia tunabasha kwa ajili ya sadaka maalumu itakayorudi siku ya Ijumaa kwenye mkesha. Kumbuka Ijumaa tuna mkesha hapa unaoshughulika na mambo ya kiuchumi. Na yako mambo ambayo Mungu amekusudia kufanya kwenye huo mkesha. Na tutakuwa na sadaka maalumu ya ukombozi na uponyaji katika uchumi na mazingira yote ya kiuchumi mahali tulipo kwa. Kwa wakati unakuja kutoa sadaka yako utapata hiyo bahasha. Wakati wanakuwa wanaendelea kuimba huu wimbo, imba kama sala mbele za Bwana, leta sadaka yako, pokea bahasha yako, na tupate muda wa kuomba kabla tujaondoka. Karibu wanakwaya, karibu ushers kwa ajili ya sadaka na bahasha. Mungu ni hai, tunakushukuru. Ni neema kwamba umetupa tukutolee sadaka sahihi tena. Tunajiachia kwako mioyo yetu. E Bwana, pokea sadaka hii na hata bahasha utakazochukua. Roho yako atusemeshe na kila ulichokusudia ukakitende kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu kwa ajili ya sadaka. Sana
Na kama alivyosema mwalimu niongezee kidogo kesha ya Ijumaa ni maalum kabisa kwa ajili ya kushughulika na masuala yote ya kiuchumi. Kwa hiyo sio mkesha ambao unapaswa kukosa au mimi kukosa. Na hiyo bahasha maana yake tutaanza kurudisha usiku kwenye huo mkesha. Utaweka sadaka yako na maombi yako na utakuja nayo kwenye mkesha. Ikitokea kwa namna moja au nyingine hautapata nafasi pengine ya kuja kwenye huo mkesha, basi utaleta hiyo bahasha yako Jumamosi au Jumapili siku ya mwisho. Kumbuka mkutano wetu unaendelea hadi siku ya Jumapili. Kwa hiyo ukishindwa kabisa kabisa kufika kwenye mkesha, utaanza kurudisha hiyo sadaka yako na maombi yako siku ya Jumamosi na siku ya mwisho ya Jumapili. Lakini pia ukiwa ungetamani kupata haya mafundisho aidha kwa audio au kwa DVD ili uweze kuendelea kufuatilia na kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza kwenye gari, nyumbani, wapi, basi unaweza ukamwona huyu ndugu yetu hapa ukaongea naye au ukajiandikisha jina ili akaweza kukupatia kwa bei isiyokuwa ya kibiashara kabisa. Na viongozi wote ngazi ya huduma jimbo na kamati za huduma ngazi ya jimbo, wale viongozi wa 55, tafadhali naomba sana siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mahali hapa Emmaus mfike bila kukosa. Mlezi wa Karismatiki jimbo anataka kuzungumza na nyinyi. Lakini pia tutakuwa na kongamano kubwa ambalo limeandaliwa na Karismatiki huduma vijana jimbo kuu la Dar es Salaam kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi wa 12 Pugu sekondari pale. Na unajisajili mzazi na sajili vijana wako kwa gharama ya shilingi 50,000 kwa ajili ya maradhi na chakula. Kumbuka tunacho kipindi kingine baada ya kipindi hiki, tuna kipindi kingine cha usiku saa 1 hadi 2:30 na tunaomba uendelee kwa tangazo. Usikubali mtu wa Mungu kuja peke yako, karibisha na watu wengine. Mungu akubariki sana. Karibu mwalimu uweze kuendelea. Haleluya. Basi tunataka tena mbele za Mungu kwa maombi na wale wanaotufuatilia kwenye mtandao, lakini pia usisahau kuambia wenzio tuko live kupitia The Best 70 Media, lakini pia account ya Watengeneza Boma TV. Ukiingia kwenye hizo account mbili utayakuta hayo masomo. Amen. Amen. Na kile kitabu cha Waabudu Halisi bado kinapatikana kwa bei ya shilingi 8,000 kwa dukani. Kinaandika mambo muhimu kwa habari ya mahusiano yako kwa Mungu. Au ukipata kitakusaidia. Simama kwa miguu yako. Yeah.
nilio nayo. Nataka nione uwepo wako, uso wako, nguvu zako katikati ya mazingira. Unapita kwenye moto, mwambie ajifunue. Unapita kwenye maji, mwambie ajifunue. Unapita mahali ambako huoni tena uwepo wake, huoni fadhili zake tena, huoni uaminifu wake tena, mwambie ajifunue kwenye maisha yako kwa upya, kwenye mazingira ulio nayo. Rama shaka, rama koko, rima sana, rama ko, rama sana. Tunakuja mbele zako Bwana, wengine hatukuoni kwenye mazingira tulio nayo, kwenye hali tulizo nazo, kwenye mahali tunapopita hatukuoni e Bwana. Rama sana, si kwa sababu haupo, si kwa sababu haupo, lakini macho yetu hayaoni tena, hayaoni tena. Tumepita mahali pagumu, tumepita mazingira magumu, tumepita hali ngumu kwa namna ambavyo hatujakuona kwenye hayo mazingira, hatukuoni kwenye hayo mazingira. Tunaomba ujifunue tena na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako. Rama shaka, rama bobo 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 bobo. Rama shaka, rama shaka, nguvu zako pita kwenye hayo maji, kwenye huo moto, kwenye huo moto, kwenye huo moto. Rama shaka, rama koko, nikifikiria rama koko kondoro, nikifikiria ma rama ko, rima shaka, rimo. Wale wanaojua mahali unapopita, hakuna mtu anajua, hakuna mtu anajua na nana na Bwana. Mwambie jifunue, kama ni kwenye zoruba, jifunue nikuone, kama ni kwenye moto, jifunue nikuone. Rama soko, nikifikiria ma rama ko, rama na rama ko, rima shaka, rima na rima shaka, rama ko, rama na rima shaka, riko ko, rima shana, rama ko, rama na rimo rika. Inawezekana umelalamika, umenung'unika vya kutosha, umekata tamaa. Oh, Mungu wako yuko kwenye mazingira ulioko. Mungu wako yuko na wewe kwenye hayo mazingira. Oh, yuko na wewe kwenye hiyo vita, yuko na wewe kwenye hiyo hali unayopitia, yuko na wewe. Rama shaka, omba ajifunue kwako, ajifunue kwako, ajifunue kwako, ajifunue kwako, ajifunue kwako, ajifunue kwako, ajifunue kwako. Rama shaka, rama koko. Oh, alivyojifunua kwa Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto, tanuru la moto. Anaweza kujifunua kwako kwenye hiyo ndoa ulioko, ukaona uwepo wake tena, ukaona nguvu zake tena, ukaona furaha yake tena, ukaona upendo wake tena, ukaona uaminifu wake tena kwenye hayo mazingira. Rama shaka, rama koko, rikikikiriama riko koko ndoro. Msichana unayepita mahali pagumu, omba Bwana ajifunue kwako, ajifunue kwako, ajifunue kwako, ajifunue kwako. Rama shaka, riko, rama shaka, riko, yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo. Ni kwamba hujamwona tu, hujamwona tu, hujamwona tu, yuko kwenye huo moto, yuko kwenye huo moto, yuko kwenye huo moto, yuko kwenye huo moto, yuko kwenye huo moto. Mwone katikati ya moto, mwone katikati ya moto, mwone katikati ya moto, mwone katikati ya moto. Rama shaka, riko koko, rima shaka, riama. Haijalishi umezama kiasi gani, yuko kwenye hayo maji, yuko kwenye hayo maji, yuko kwenye hayo maji. Hauombi tena, hauna amani tena, hauna furaha tena, una chanda ufua moho tena, una tumaini tena. Oh Bwana, yuko kwenye hayo mazingira, yuko kwenye hayo mazingira. Ukipata nguvu kidogo zinaisha. Oh, yuko Mungu ambaye anakutia nguvu kwenye kila mazingira, kwenye kila mazingira, kwenye kila mazingira, kwenye kila mazingira. Oh, kwenye bonde la uvuli wa mauti unaopita, Bwana yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Rama shaka, rama kokokolia, nikikikiria ma rama shaka, rama ndoro shaka, rima shaka, rima shanda rama ko, nikikiria ma koko, rama shanda, riko, rama shanda. Oh, jifunue Bwana Yesu kwa huyo mama, mahali anapopita sio paraisi, mahali alipo sio paraisi, sio paraisi, sio paraisi. Jifunue kwake ya kwamba huko pamoja naye, ya kwamba huko kwenye hayo mazingira nguvu zako zina
ziko kwenye hayo mazingira, nguvu zako ziko kwenye hiyo changamoto. Riko shaka, riko shaka, riko shaka, riko mama shaka, lama koko. Kwa huyo kijana aliyekosa kazi, aliyekosa ajira, oh, jifunue ya kwamba uko naye kwenye hayo mazingira. Riko shaka, hujamwacha, uko naye kwenye hayo mazingira. Lama shaka, riko shaka, lama koko. Macho yake ya ndani ya kuone, ya kuone, ya kuone, ya kuone, ya kuone. Tafute Bwana kwenye hayo mazingira ulionayo. Tafute Bwana, tafute Bwana, tafute Bwana. Yamkini ulimuuliza uko wapi, leo anakujibu niko hapa ulipo, niko hapa ulipo, niko hapa hapa ulipo. Ramasoko rikikikiria makoko rikokonoro shaka riamasaka ramadogo sheke rimosaka ramakoko rimasana ramako ramakoko rimasana rimosaka rima ramogogogogo rimasiki rimogogogogogogo ramasaka rimosana ramakoko rikikikiria wako ramasiki rimosana ramako ramasana rimasana ramosaka ramasana rimasaka. Uwezo kupita kwa amani kwenye hiyo changamoto, kama umuone Mungu. Uwezo kupita kwa furaha kwenye hiyo changamoto, kama umuone Mungu. Uwezo kupita kwa ushindi kwenye hiyo changamoto, kama umuone Mungu. Uwezo kupita, uwezi peke yako, kwa nguvu zako uwezi, kwa nguvu zako uwezi. Inawezekana una nguvu kidogo, kwa maana unajua ya kwamba uko peke yako. Rimo shaka raba koko rima shaka rima sana. Anaponifunua kwako, anaachilia na nguvu zilizoko kwenye eneo za kukusaidia kuvuka kwenye hilo tanuru, kuvuka kwenye hilo tanuru. Power, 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 nguvu za kupita, nguvu za kupita, nguvu za kupita. Upako, upako wa kupita, wa kupita na kung'aa kama zahabu, na kusafishwa, na kusafishwa, na kusafishwa, na kusafishwa, na kusafishwa, na kung'aa, na kung'aa. Rimo shaka, rimo shaka, rimo. Upako wa kukuongezea thamani, upako wa thamani, upako wa thamani, upako wa thamani. Hautabaki yule yule, hautabaki yule yule, hautabaki yule yule, hautabaki yule yule. Raba shaka, uko upako maalum kwenye mazingira ulioko, wa kukuandaa, wa kukuandaa, wa kukuandaa, wa kukuandaa kuwa mtu tofauti, kuwa mtu tofauti, kuwa mtu tofauti. Oh shakadiria kokosilia raba shaka. Oh, hautabaki wa kawaida. Riba shaka raba koko, riba shaka rima fire. Hii sio ya kawaida, hautabaki wa kawaida. Upako wa thamani, upako wa kukuongezea thamani, wa kukuongezea thamani. Raba shaka rima, hujapita bure kwenye hayo mateso, hujavumilia bure kwenye hayo mateso, hujapita bure kwenye hilo tanuru, hujavumilia bure kwenye hilo tanuru. Uko upako wa Bwana, uko upako wa Bwana, uko upako wa Bwana, uko upako wa Bwana, uko upako wa Bwana. Raba shaka rima shaka rima shaka raba koko robo shaka. Unaomba Mungu akutoe muda mrefu, muda mrefu, unaomba akutoe, unaomba akutoe, unaomba akutoe. Oh, anajifunua kwako, anajifunua kwako, anajifunua kwako ya kwamba yuko na wewe, yuko na wewe, yuko na wewe, yuko na wewe, yuko na wewe. Ulikata tamaa, robo shaka raba koko nikikitimia mashaka. Oh, kwenye hilo jaribu la ndoa, yuko hapo hapo, yuko hapo hapo, yuko hapo hapo, yuko hapo hapo. Kwenye hilo jaribu la kuoa na kuolewa, yuko hapo hapo. Raba sheke riko koshaka riba shaka. Kwenye hilo jaribu la uchumi, yuko hapo hapo. Raba shaka riba raba koko riba riba shaka. Hilo jaribu kwenye uongozi wako, yuko hapo hapo. Kwenye biashara yako, raba shaka anataka ajifunue kwako, kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine. Riboshaka, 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 upako wa kustahimili, upako wa kustahimili, upako wa kustahimili, upako wa kustahimili. Oh, unahitaji nguvu za kupita, za kupita, za kupita.
Yeah.